Halo, Kajala. Kajala, pokea simu, nakuomba. Du, nimeshindwa mimi. Tusikitike. Namvutia waya P-Funk. Sasa sijui kama atashika mkonga ama ataukaushia mkonga. Nae hapokei. Mambo ni baridi, sio moto. Hebu ngoja nijaribu kumvutia waya shemela wetu kwa P-Funk Majali, baba Paula. Je, ni kweli baba na mama Paula, P-Funk na Kajala wamerudiana baada ya miaka zaidi ya 10? Halo shemela. Halo shemela Hidaya, habari yako? Safi tu shemela Hidaya kwa P-Funk. Mimi naitwa Robot wa U-Head. Shemela, nina mazungumzo na wewe. Napiga simu kutoka XXL Clouds FM. Ewa, mambo ni baridi. Shemela, tumepata fununu kwamba Kajala na mpenzi wako P-Funk wamerudiana kimahaba. Sasa kwa hiyo simuulize P-Funk na Kajala, wewe unaniuliza mimi kama nani? Shemela, nakuomba usipanik. Nimetaka kufahamu, je, umetoa baraka Kajala ulewe mke wa pili? P-Funk anakuambia anamuoa Kajala mke wa pili? Oho, kumbe wana date tu. Asa mimi unaniuliza mimi ndo P-Funk? Mimi ninajuaje kama wana date au hawadate? Sisi tumeona tu video snap huko. Sasa kama umeona video Snapchat, sio muulize Kajala. Kwa nini hiyo niulize mimi? Mimi ndo nilopost hizo video zao. Je, shimela, hilo umelipitisha? Nipitishe mimi kama nani? Mimi kama nani wapi? Mpenzi, mke. Mkeni upi wewe kufundisha hiyo ndoa? Shimela, kwani haukuwahi kufunga ndoa na P-Funk? Kwani ndoa ni nini nikuulize swali? Kuheshimiana, umenisikia? Na kiapo. Sasa kama ndoa sio heshima? Basi sijui kama kuna ndoa au wewe unaona vipi? Shimela, sina uhakika. Basi kama una kiwa, una uhakika, muulize, waulize wahusika. Mimi siusikii hizo vitu kabisa. Shimela, nimewahi kuona povu ukimtolea Kajala na P-Funk mtandaoni. Unaweza kumpigia huyo po? Ndiyo, nimejaribu kumpigia lakini hashiki mkonga. Pigie yeye alafu mpigie Kajala kwa sababu wao ndo wahusika wakuu, ndiyo? Ndiyo. Basi mimi siulize maswali ya kipuuzi. Kama wao ndo wanajua wao ndo wahusika wakuu, then wapasa wawili waulize haya maswali. Shimela Hidaya, kwani kwa sasa hivi unaishi wapi? Hey, halo, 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 Shimela, Hidaya, Hidaya, halo, Hidaya. Oh, amekata simu. Mambo ni baridi, sio moto. Mambo ni baridi. You heard? It's TZ Spy TV. Don't forget to subscribe, like, and comment.